Masi atangulie mbele. Unatupea moves. Masi peke yake na sisi tunafuata. Ken, funika macho. Dina Yoka, I want to know what's up. Tunde. Wewe. Aya, nitomba watu upande hii peke yake makofi. Twende. Aya. Twende. Makofi ya nguvu. Upande wa kina Ken makofi. Twende. Aya, best made up wapi? Tuonyeshe. Hii ndio kazi ya best pick sasa. Twende ndio hiyo. Kwa. DJ. Wa. Wa. Twende. Ama tuzime taa kwa kutuonyeshe. Ndio hivyo sasa. Kienda. Kienda. Na wale tumeketi tunapiga makofi. Twende. Wa. Sasa hapa ndio watu wanachangamka nini? Alright, wengi